Na mtazamaji, ni taarifa hiyo inahusiana na kipigo alichokipata mwenyekiti wa jumuiya ya madaktari Tanzania Dr. Steven Ulimboka. Tukiendelea na taarifa yetu ya habari kuhusiana na mgomo huu wa madaktari, serikali inatarajia kutoa tamko Alhamisi ya Juni 28 mwaka huu kuhusu mgomo wa madaktari unaoendelea nchini, pamoja na amri ya Mahakama Kuu kitengo cha kazi kuwataka madaktari kusitisha mgomo huo bila mafanikio. Kauli ya serikali imetolewa na Waziri Mkuu Mizengo Pinda kwenye kikao cha 11 mkutano wa 8 wa bunge kufuatia hoja ya mwongozo wa spika iliyowasilishwa mapema na mbunge Mbozi Mashariki Godfrey Zambi. Mwanahabari wetu Faraji Mogoa kutoka bungeni mjini Dodoma anakuja na ripoti ifuatayo. Mgomo wa madaktari unadaiwa kuanza kinyemela kwenye baadhi ya hospitali nchini na kusababisha usumbufu usio lazima kwa baadhi ya wagonjwa ambao kimsingi wanadaiwa kutokuwa na hatia katika mchakato wa kadhia hiyo. Pamoja na Mahakama Kuu kitengo cha kazi kutoa amri hiyo Juni 22 mwaka huu inayowataka madaktari kusitisha mgomo huo, Waziri Mkuu anadai kushangazwa na hatua ya kukataa amri hiyo halali ya mahakama, wakati ambapo takribani nusu ya madai yao yamekwisha tafutiwa ufumbuzi. Kwa hiyo rai ya serikali hapa ni madaktari kuheshimu hiyo amri. Sasa mekubaliana ndani ya serikali kwamba tutatoa kauli hapa bungeni kesho kueleza sasa serikali baada ya hatua zote hizi imeamua kuchukua hatua zipi. So kama ni jitihada kwa kweli tumefanya kubwa sana, lakini tunaona pengine dhamira haipo. So tumeona na sisi kesho tuliarifu bunge lako tukufu, ili Waswahili wanasema nalitakalo kuwa naliwe. Katika mwongozo wake, Zambia alimtaka naibu spika wa bunge Job Ndugai akubali bunge lisitishe shughuli za kawaida kwa mujibu wa orodha shughuli za kikao cha 11 ili swala la mgomo huo lipate nafasi ya kujadiliwa. Najua swala hili katika taarifa ya serikali lilishapelekwa mahakamani baada ya pande mbili hizi kushindana. Madaktari hawa bila kujali hatua za serikali bado wameendeleza mgomo. Mwongozo naomba hapo Mheshimiwa Spika, katika hali kama hii ambapo swala liko mahakamani, madaktari wanagoma, wagonjwa na Watanzania wetu wanaendelea kupata tabu, serikali sasa inachukua hatua gani kwamba hili jambo liko mahakamani? Maana hatuwezi kunyamaza, jambo liko mahakamani, Watanzania hawa wanaumia. John Mnyika, mbunge wa jimbo la Ubungo, anasimama na kutoa ufafanuzi kuhusu hukumu ya Mahakama Kuu kitengo cha kazi. Naibu Spika, ningeomba uniruhusu, sitasoma, lakini niseme tu kwa mujibu wa taarifa zilizomo kwenye vyombo vya habari ni kwamba kesi iliyoko mahakamani imeshtakiwa MAT, ambacho ni chama cha kitaaluma cha madaktari, lakini jumuiya ya madaktari ambayo ndio inatoa kauli za mgomo na mambo mengine haijashtakiwa. Kufuatia kuvuma kwa taarifa za kutekwa na kisha kupigwa Dr. Steven Ulimboka ambaye ni kiongozi wa jumuiya ya madaktari na watu wasiojulikana, ndipo anaposimama mbunge wa jimbo la Nzega Dr. Miss Gongwala akitaka kuweka bayana kilichomkuta kiongozi huyo. Lakini hoja hiyo ikazimwa na naibu spika kwa madai ya kumalizika kwa muda wake wa kuchangia wa dakika 10. Baada ya kushindwa kwa jaribio lake kufikisha ujumbe kupitia muhimili wa bunge, Star TV namfuata Gongwala nje ya ukumbi huo. Taarifa nilizozipata, japokuwa hazijathibitika, zinaeleza wazi kwamba kuna watu ambao yeye alikuwa amewasiliana nao na amewafahamu na namba zao za simu anazo, ambao amekuwa akiwasiliana nao karibu kwa siku tatu kabla ya jana, na watu hao wamemchukua wamempeleka huko, wamemfanya hivyo, na walikuwa wakitoa maneno ambayo si mazuri sana kuyasema. Maana yake Ulimboka na mke na mtoto, namuombea tu apate. Mgomo wa madaktari unaendelea hivi sasa nchini unadaiwa kuwa mwendelezo ule uliotokea mwanzoni mwa mwaka huu, ukichagizwa na madai kuwa endapo hatua stahili zitachukuliwa madhara yake yanaweza kuwa makubwa zaidi. Ni baadhi ya wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakitoka ndani ya ukumbi wa bunge kwa ajili ya mapumziko ya mchana na chakula. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimetawala hii leo ni sakata la mgomo wa madaktari.
Kutoka ndani ya ukumbi huu wa bunge hapa mjini Dodoma, Faraji Magoa.